sisi kama wanabunge bunge Kenya mzima na Sufuria movement leo tumekusanyika hapa jambo kuu ni kusema sauti yetu kama wanabunge lazima isikike. Tumeamua sisi mambo yetu isikike. Yes. Ya kwanza tunamshukuru baba Raila Amolo Odinga kwa kusimama kidete na mambo yenye inatuhusu kama wa Kenya. Yes. Baba Raila Amolo Odinga, usiogope, usichoke, tuko na wewe, tutasimama na wewe, tutatembea na wewe, tutakula na wewe, tutaongea na wewe. Tunakupenda Raila Amolo Odinga. Tunamwambia William Samoe Ruto, umekalia wa Kenya sana. Kalukalu. Tumechoka na wewe. Tumechoshwa na wewe. Kabisa. Tunakuambia, hey. Serikali yako bandia ya UDA. Yeah. Imetuibia kama wa Kenya. Mm. Imetukalia kama wa Kenya. Yeah. Imewacha wayatima wanalia, wazee wanalia, walemavu wanalia, wamama wanalia, vijana wanalia. Mpaka LGBTQ pia wanalia. Wanalia wali. Wanalia ya. Kila watu wanasema Kenya sio inchi ya kukalia. Kwa hivyo tunakuambia William Ruto. Ya. Kazi imekushinda. Manifesto yako ilikuwa ni manifesto ya kudanganya wa Kenya. Kazi uliochukua backdoor imekushinda. Unafikiria Kenya. Kila wakati watu wakizungumzia Kenya. Wewe ni kusimama asubuhi fertilizer. Kusimama saa lunch fertilizer. Kusimama saa kumi, fertilizer. Kusimama jioni, fertilizer. Ukitaka kulala, fertilizer. Kwani unafikiria Kenya ni fertilizer peke yake? Sisi kama wa Kenya, tuna mambo mengi, tunataka yazungumziwe. Mambo ya fuel, lazima iletwe chini. Mambo ya masomo, lazima ipunguzwe. Mambo ya matibabu, lazima izungumzwe. Vijana lazima wapewe kazi. Wazee lazima wapate bonuses zao. Walemavu lazima wapate kazi na wapate kusaidiwa. Sio mambo ya fertilizer kila wakati. Wewe saizi umeshindwa kuvaa koti. Umekuja Kaunda ndio unavaa kila siku. Unajiringia watu na Kaunda yenye unashonewa hapo State House. Pesa ya Wakenya ndio unashonea Kaunda. Unafikiria walemavu wenye wajavaa Kaunda wanafurahia na wewe? Unafikiria vijana wenye hata wana pesa ya kununua jeans wanafurahia na wewe? Tunakuambia William Samoe Ruto, usipojichunga utaenda nyumbani vile Mobutu Sese Seko alipata kupelekwa nyumbani. Usipojichunga utaenda nyumbani vile president wa Libya Muammar Gaddafi alienda nyumbani. Usipojichunga utaenda nyumbani vile Gaddafi alienda nyumbani, na itakuwa ni vibaya. Wewe ni dikteta, utaki wa Kenya waongee. Wa Kenya wakizungumza unawatusi. Wa Kenya wakiongea unawacheka. Wakenya wakiongea, unatuma polisi. Wakenya wakiongea, ndio anakufa. Uli promise Wakenya unataka opposition yenye iko na nguvu. Mbona tena unatumia pesa kununua opposition leaders? Mbona una frustrate opposition leaders? Umewanyang'anya security. Kila siku unaongea vibaya kuhusu Raila. Unaongea vibaya kuhusu Kalonzo. Unaongea vibaya kuhusu Stephen Kalonzo Musyoka. Mata Karua, Eugene Wamalwa, Mwangi Wairia, Wajakoya, viongozi wote wenye wanatoka Azimio unawatusi. Tunakuambia William Samoe Ruto, Kenya sio yako. Kenya sio ya mama yako. Hakuna mwenye aliona baba yako. Sisi hatujui baba yako alikuwa ni nani. Hakukuwa chief, hakukuwa pastor, hakukuwa watchman. Baba yako hakutambulika Kenya. Wacha kutusumbua, tupe nafasi kama wa Kenya. Nikimalizia, sisi tunasema kama vijana, bipartisan table, na hiyo talk lazima tukue hapo kama vijana. Lazima tupewe nafasi kama vijana. Wana bunge la wananchi Jakaranda, bunge la wananchi hapa Nairobi yote mpaka Kenya, lazima tupewe nafasi. Na Sufuria movement pia lazima tupewe nafasi. Tuna propose watu wanne wapewe nafasi katika hicho meza, na tuzungumze mambo yenye natu affect kama Kenya. Jambo la kwanza, high cost of living. Jambo la pili, reconstitution of IBC. Jambo la tatu, strengthening of political parties. Jambo la mwisho, auditing of the 2022 elections. Haya mambo yote lazima yazungumziwe. Sio mambo ya Ruto,
Yako tuambia ati tuongelee ofisi ya Prime Cabinet Secretary. Sisi hatuna haja na Musalia Mudavadi. Mtu mwenye bibi anampiga huko nyumbani na bibi yake amemletea mtoto kwa boma. Huyo ndio mtu ati wanatuambia ati tumzungumzie juu yake. Prime Cabinet Secretary hatuna haja nayo. Sisi hatuna haja na opposition leader. Raila amekaa hii nchi, ametusaidia bila kulipwa chochote. Sisi hatutaki handshake. Tunataka serikali yetu yote yenye tulishinda. Baba alishinda. Kama ni vigumu, tuzungumzie maneno yetu ya kusaidia kama Wakenya, na kama imeshindikana, tutajitokeza katika mabarabara, tufanye maandamano, tutake full government yetu yenye tulimchagua nayo Raila Amolo Odinga. Tunasema no handshake, no handshake. No handshake. Hatutaki ma handshake na hatutaki nusu mkate. Nusu mkate kimi kimi amesema iko kwa bag na imeoza. Hiyo mkate ya Ruto imeoza. Baba wezi akafanya kazi na Ruto. Asanteni, tutazidi kuongea na nyinyi na tunashukuru wana media wote wa Kenya na tunawaambia mfanye kazi yenu bila kushurutishwa, bila kushtuliwa, bila chochote. Fanya ni kazi yenu ukijua kwamba mnafanya kazi yenu kulingana na sheria. Na usije kusimama na Wakenya kila wakati. Rigathi Gachagua asija na wastua. Wao huyu Kimani Chungwa pamoja na Ndindi Nyoro asiwashtue. Wao wana shares ya Kenya. Kenya sisi wote tuko na shares. Hakuna shareholder kushinda Wakenya wote. Kwa hivyo sisi kama vijana tunasema ni asante. Kimbi kimbi asante sana kushika Nairobi. Pamoja na umosho wanawa, mumeshika bunge ya Jakarana na bunge zote za Nairobi vizuri. Sisi tukiwa Kisumu, adede shisha kisimamia vijana wachanga, tunasema sisi tunachapa siasa yetu Kisumu kule, na tunataka siasa yetu izidi kusikika katika Kenya, na tunasimama na Raila Amolo Odinga. Sufuria Movement, power! Power! Bunge la wananchi, power! Power! Jakarana, power! Power! Adede, power! Power! Obungu, power! Power! Kimi kimi ria! Kimi kimi power! Obungu fire! Yeah, yeah. Adede fire! Yeah. Sufuria ria! Yeah.